Kwa majina ni Frank Kazungu. Mimi ni hustler. Kisha tu hapa hivi mzigo. Kuna mzigo mali mali. Kuna mamtumba. Kutoka Nairobi na kuja Busia. Niko na miaka 28. Nilianza kwanza kwa manamba. Nikaona kuna venye mzigo za abiria zilikuwa zinapotea sana. Nikaamua sasa niingie kwa lori. Kwa lori moja naweza bakisha kama 3,000-4,000 kutegemea na venye kazi imekuwa. Unafaa ukuwe na bidii ya job. Si ati wewe unajiona wewe ni smart unashindwa kufanya job ati utachafuka nini. Chapa job tu, usijali uchafu. Ukitaka kuanzisha hii biashara, unafaa ukuwe na kitu 30,000. Wakati mwingine lori pia, changamoto ni lori. Wakati mwingine unatarajia lori itaingia by 6 asubuhi. Lori ndio hiyo inakuja saa 3, saa 4. Haya, na customer amengoja mzigo wake anagombana. Mimi nikiwa mdogo nilitaka kuwa doctor. Sikuweza, sikufanikiwa. Nilikuja nikafanya IT. Nikaifanya for 1 year kwa Ministry of Water hapa Busia, lakini nikaona hailipi. Nikaamua kurudi huko. In the future niko na maono na jaribu kuona. Saizi nasikia kuna Youth Enterprise Fund. Tunataka as in store. Unaona kaa saizi hatuna store. Tunataka tupate at least store. Kuna mzigo zingine inaweza fika hapa hivi, customer awe yuko mbali, mzigo iwezi muendea. Sasa inabidi tu tuweke hapo, kuweka inabidi tukodeshe store kwa mtu. Sasa tunataka tupate store yetu kivyetu. Niko na bibi na mtoto mmoja. Tunaangalia future pia. Unajua atufai tu tuzae. Tunajiplan. Tunatumia hii ya dawa. Ya dawa hii, dawa dunga hapa, inaitwa injection.